Leo tuende tukaangalie voti za kizi zinazoenda kuwasha taa kwenye Flat TV. Flat TV huwa zinakuwa na taa ndani. Zinakuwa na taa. Hizo taa ndizo ambazo zinaleta mwanga ambao sisi tunakuwa tunaona sasa picha. Na siku zote waya ambao unaenda kwenye taa utaugundua kwa kuona hapa. Utaona waya umeingia ndani kabisa ya TV. Mfano huu hapa umeona? Waya umeingia ndani kwenye TV. Kwa huu ndio waya wa taa. Ndio namna ya kugundua waya unaopeleka voti kwenye taa. Ambapo ndo huu hapa umeenda moja kwa moja wapi? Hapa. Je, huu waya unakuwa na voti ngapi? Nataka sasa tu angalie kwa pamoja hapa. Tutaenda kupima voti za kwenye waya. So kama kawaida tutatumia mita, na hizi temine zetu mbili za mita. Alafu tutaweka upande wa voti wa michoro wa 100 hapo. Alafu then mguu mmoja kama kawaida tutaweka upande wa ground. Umeona? Mwani poweka hapo ground. Afuze mwingine tutaenda kugusisha kule kwenye voti. Kwa hiyo naenda kuiwasha TV. Kama mnavyoona, kiangalia kwa makini tunaona taa zimewaka ndani. Tunaona taa zimewaka. Kwa hiyo tunaenda kuangalia hapa voti ni ngapi zinazotoka hapa. Kwa unachotaka kufanya wewe, unatakiwa uchomoe waya wa kwenye taa. Kwa hiyo nazima TV, hapo nimezima, umeona taa zimezima. Kwa hiyo nachomoa waya. Ukishachomoa waya tuna kuna terminal mbili. Moja kwa terminal moja ya pili. Kwa hiyo hapo ndipo tutaenda kuangalia voti zetu. Unaona? Unachotaka kufanya hapo, ikiwa hivyo hivyo umechomoa waya za terminal, utaenda kufanyaje kuiwasha TV? Tutaenda kuwasha sasa wapi? Kuwasha TV. Umeona nimeiwasha. Hapo taa hazitawaka. Umeona taa hazijawaka kwa sababu nimechomoa waya unaoenda kwenye taa moja kwa moja. Hazijawaka. Hapo nataka mimi niangalie tu ni voti gani zinazoingia huku. Kama kawaida nachukua mguu mmoja na kugusisha kwenye nini? Kwenye ground. Kwenye ground, hii ni ground. Alafu mguu mmoja naenda kugusisha kwenye nini kule? Kwenye zile terminal mbili nilizo kuonesha. Unagusisha terminal moja wapo ili uangalie voti. Unagusisha terminal moja wapo. Kwa hiyo unagusisha namna hiyo. Umeona? Voti ngapi hizo? Voti 52. Kwa ni kitu kama hicho hapo. Kwa hiyo TV za flat huwa zinakuwa na voti ambazo zinaenda kuwasha taa voti 52, zingine zinaenda mpaka voti 60 huko mbele. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio mbaya.